This DJ is on fire. Fire. 1, 2. Aterro. Oi, guy. Achana mchezo. DJ Migo. Achana mchezo. Hapa ni kwa komanda. Achana wewe. Achana wewe. Go down. Go down. DJ Eustace. Go down. Achana mchezo. Achana mchezo. Go down. Chana naye. Funga mdomo yako. Leo nasikia poa bana. Sijui ni nini. Yani leo nasikia. Najua unasikia vibaya. Ni vibaya. Vibaya. Nenda zako. Sinaenda kwenyu. Kwetu wapi? Kipingoti. Najua unasikia vibaya. Ni vibaya. Vibaya. Najua unasikia vibaya. Ni vibaya. Vibaya. Nenda zako. Sinaenda. Hey. Najua unasikia vibaya. Ni vibaya. Vibaya. Nenda zako. Sinaenda kwenyu. Kwetu wapi? Kwa babako. Uso marangi uko shua hauni seti. DJ Eustace. The Scratch Master. Na pesa kushinda babako. Kasike vibaya uko kweni. Kasike vibaya uko kweni. Kasike vibaya uko kweni. Kas vibaya vibaya uko kweni. Kas vibaya uko kweni. Kasike vibaya uko kweni. Kasike vibaya uko kweni. Kasike vibaya uko kweni. Kasike vibaya uko kweni. Mapenzi tu nimepaga wa mju ya kila mara ananifanya silali na muwaza yeye tu anaiweka roho yangu juu ana ototo tu sema uzuri ananipaga asali mina ilamba tu na penzi letu ni kama sumu na ulizi kama sumu ata Santa tena basi kumbe manzi pale vimpenzi mtizamaji zaidi tena basi kumbe ya sana manzi mwanzo mwanzo kwa filamu yetu manzi pale vyama filamu yetu manzi pale vitambulikana na jina The Stone Cold wakora wako area zenyewe maskini pale basi kumbe ni akina mzae na urede pale kenodhi akaabua pale aweze kuingia kwa kaunta angalie kuna edaje bahati baya ndiye huyu KK maskini manze pale vi jamaa anaga shughuli mingi na hata atuagi pale vi kama kuna wakora alirudia ni area zenyewe hizi ni kiki kianuka ta modo tari guaguaya te modo tari guaguaya hebu ende uangalie pale monio kuna endaje kengarore wacha nikaangalie kwani manze pale vi kuberuga ni gani cheki ako hapa basi kumbe jamaa tabulika nene jina pole Mr. Stone ye mwenye manze pale vi ni miongoni mwa wenye nambo pale vi wako kona peka story oya manze hapa kuna customer kidogo unapiga dudu nini nikiona wewe ora ugira obu gocha kidogo monio diari tu mwaende pale kubia kaangalie maskini pale kunaenda namna gani watata iko sawa mtu anaweza pale kata aini akatafuna dada kwenda ruge tu ego ogwari wangara gwe abotu kenya bedi ndani ya ilio na ilio ni sia na ilio ni sia da kati yeno wewe kidogo ya son of a bitch alvi
King. Check it out. Arvin ni mtu na ambaye pale kubwa anauzaga movie za DJ Migo at shilingi 10. Wololo yaye. Kidogo kaambua pale ni aje, ende uangalie. Alvin amepiga duru. Haya. Wa! Stay there na chipo. Oya! Alvin inda. Wa! Maskini pale kumbe jamaa amejua vizuri kimeumana. Alvin! Mudepore kwa mudu iguku. Uyu ni mnyama na mbe pale yuko uku. Maskini, tafadhali uone mtoto wangu nyamaza. Mr. Kipale vie kumbe kujua kunaendaje. Diada kumenyorea kurathie. Jabari yoni gawega ni uke hithete. Iki ganaga. Uliye korogo ejeru. Kube stone akajua vizuri ye. Oya! Nienda kumeta moko lino hade wataramu. Agedhuli ya gosi ekorete boso. Nemodo morufi ukuwaja kwanza. Inda. Kai! Nike doli ya juisi. Ameuliza nini jujui? Jujui? Na kiswahili ama kizungu inaitwa juisi. Makuta! Papani, alijipata pale kwa tomato. Maskini pale vijama. Mabo, sasa, makarao diyo. Kubestoni akaweza kuhusika ni miongoni mwa wenye nabo pale vi walikuwa ni makarao. Noni wenye walikuwa pale mwezi moja, hawezi akakaa bila pale kupigwa suspect. Kijana unajua nini? Hiyo sio jia na jinsi ya kuweza kushika magaidi. Kidogo akaangalia akaona pale mdosi wake. Na huyu ndiye aliyekuwa yomchukia sana. Wewe goko. Kafa mofu utevera. Dikoeda. Sitaki hiyo kazi. Oya, kija musika ndako he. Imagine. Prayer na boss wada. Stero kwenye kivumbi chetu basi kumbe jamaa na jina Mr. Stone. Stone Cold. Kabisa basi kumbe una habari manze pale title. Ya kivumbi chetu basi kumbe ndugu dada nkwantika msibili jimi saika. Na leo ni tarehe he. 19. Mwezi wa 4. Birthday DJ Migo. Kabisa basi kumbe hii ndio siku na yenye mamangu pale vi kumbe akiwa kademdem alipata mtoto wake wa kwanza, yani kitinda mimba. Jamaa na mwenye pale huaga na wafurahisha yake, KK anasema ati mamangu alizaa wazimu, lakini ni sawa tu. Ni sawa tu. All right. Sherehe kwa unafaa tu pale basi kumbe mpenzi mtazamaji. Ulia ndani ya kurubezi unatoa kitu kidogo na mimi pale basi kumbe sasa nasikia vizuri. Unaona? Yaani imagine. Sawa. Hiki nacho ni kikosi kilichokuwa pale vi kumbe sasa pale vi kinatambulikana na jina The Brotherhood. The Brotherhood ni kikosi na ambacho kilikuwa pale basi kumbe ni cha mabikers. Hawa ni mawagaidi, mawazimu na ambao walikuwa pale basi kumbe abana tabua. Walikuwa pale basi kumbe wanauza madawa za kulevya. Wanaua makarao, wanauza yani pale vi wanaua raia. Mwanzo walikuwa na desha basi kumbe serikali ni wao. Hamna serikali nyingine isipokuwa tu wao wenyewe. Ala. Na walikuwa katio wameitishia serikali tena zaidi ya sana. Inda. Kawagoroka Kimani. Kimani amegoroka. Morris Maina ndio hiyo. Kimani wira waku dikwa na serikali yaku da kwera seraga ina hiri ya likare yaku. Dikorogo de moru. Wanaitago The Brotherhood. Hao basi kumbe mabeste. Alright. Kumbe kabisa ni kwa kumbe wa sasa. My brotherhood ukasikeni watu na ambao pale hawakuwa gona pia mti yote basi kumbe. Heshima. Cheki. Upande wa pili kumbe kuna huyu gaidi alikuwa na uhusiano na manzi frani. Akazaa mtoto. Pastor akasema shika tubiri wako. Alipigwa risasi. Mtoto wangu unasema ati nitubiri. Haya. Nawe ila noi. Yule jamaa kaweza kuwekwa pale kwa jela. Jaji akamhukumu manzi miaka 45. In a state penitentiary. Wale magaidi wengine wakamwambia wewe jaji, rosio madhiko ni Saturday maku. Mazishi yako ni Saturday. Just imagine, jaji anafuka mdosi wao miaka basi kumbe gapi? 48. Yaani na mitano. Na yeye anaambiwa mazishi yako ni Saturday. Kidogo hivi cheki mambo. Inta jaji ndiye huyu. Baada ya kumaliza kazi anaenda kuvua samaki, ni mvuvi hatari sana. Kemani ndiye huyu. Manga ile kegusi yake fagi nyone ogekua. Kugurumsha. Kini yule jaji akadeti. Hawa ni magaidi na ambao abana tambua. Wao watubuagi jaji Wofield ameuawa. Mwenzetu ndiye huyu. Jua ni kwamba aliweza basi kumba kupatiwa likizo ya lazima. Si eti ni kufutwa kazi abana. Aliweza basi kumbe safari hii kusimamishwa kazi. Anapika basi kumbe kitoweo. Weka basi kumbe basi nikas.
Kisha na maana pale akachukua clips kabisa. Ungedhania anapika akule. Wacha uone maja mandizi inta mayai. Weka pale kwanza ya jogo mpaka na makorokosa. Weka ndani. Aha. Makorokosa ni zile pale nyumba za mayai. Zinaitaka waje na nini? Kuna veje zinaitaka wana Kiswahili. Weka pilipili kiasi kwa mbali. Kisha kuangalia akaona Mr. Whipperton ameweza kudisha pale basi kumbe yule kiongozi wa Bikers venye alifungwa miaka 45. Huo ni ujinga. Mwanzo jamari kwa nafaa kuweza kufungwa kifo. Akaweka ile pale kubrenda, akaweka basi kumbe kwa kibakuli. Kumbe anakuwa na mchuzi. Mchuzi ni aina ya ajagadhi. Ndio huyo. Babara ikura. Na yeye ajakura. Hiyo ndio mfugo yake. Lia vega. Weekend ile vitulire. Amen. Ne kima ni tutaenda kulia. Kawaina minyo. Kwani uko na minyo? Hai bado. Hai kama huna minyo, si ukule vizuri basi unone. Hoya. Kido. Wewe kwenda. Hey. Sio no garadi odi. Na niye mwana nyoba. Wacha uone pale wale wasa wa Nairobi wanakuja kulipisha mwenye nyumba. Nyumba yake. Ati alipe rent. Haya. Wewe kwanza kula. Kuyekire. Niende alia. Kidogo wenye walidunda ni wana FBI. FBI. Guy. Ate edigari. Ni waso kavira. Wali mchukua jamaa. Moja kwa moja basi kumbe ni mpaka penye nambako alikuwa pale basi kumbe sapale vii. Mdosi wa chikosti ya wana FBI alikokuwa. Ndiye huyo. Omondi jamaa wa senari. Na hacheki kwanza leo ako na kicheko. Ati Maguire walijifunga na mwenzake. Manchester wakaenda duro na Savira. Cheki. Rrr. Aha. Kumbe sakisi nenye pale jamai wapewa. Jua ni kwamba ako suspended. Kabisa ni kwamba kumbwa sasa. Hafanyi kazi na kikosi cha makarao. Hafanyi kazi kama basi kumbe na kikosi. Na ambacho basi kumbe ni cha makarao. Sasa walimuita mwenzetu. Waweze kumpatia basi kumbe kibarua. Cha kuweza kuingia pale basi kumbe sasa. Waweze kumpata pale jamaa. Atabulika na jina pale basi. Mr. Chase. Chase. Di amebaki basi kumbe. Akiwa ni kama kiongozi wa wale magaidi wa Bikers. Ona mambo. Yeye amepewa kazi aweze kuingia pale kwa kikosi cha Bikers. Ampeleleza huyu jamaa na jina Mr. Chase. Unaona? Ambaye ni kiongozi wa kikosi cha wana Bikers. Sikiza. The agent infiltrates the organization, turns a witness, sets up a sting, nabs him in the act. Na ujue jamaa mzee pale bi. Hiyo kitu anafaa kuifanya kwa siku tatu. Akaandaisha pale nimepigwa pale kumbe transfer ama pale nimesimamishwa kazi. Manze pale basi kumbe kwa siku kadhaa. Sasa itabidi niweze kukaa kwa siku kadhaa ili niweze kufanya kazi yangu vizuri. Akaambua manze, oh, unasema ni siku ngapi? Siku yani pale bi wiki tatu. Wiki tatu tunaweza ifanya iweze kuwa 6 months. How you feel about working in Mississippi under FBI jurisdiction? Aha. We can arrange to have your suspension lifted. Tunaweza tukafanya ile suspension yako iweze kuwa imetolewa. Undercover inside the brotherhood. Tunataka uweze kuingia pale kama mwana undercover inside the brotherhood. Plans. Tumesikizana? Taiwe fagi. Asa. Ama 3 weeks. Na niko na wiki kadhaa za kufanya kazi. 3 weeks suspension just became 6 months. The few weeks suspension just become 6 months. And de yakeki. No. He, wewe asa hau. Tumeona pale uko na bibi na ambaye ni mjuzi. Unataka pale basi kube sama ndipo pale vikube kumlisha. Na wewe mwenyewe una chakula. Na suspension waga upatiwi chochote. Zile wiki tatu maskini itakuwa ni noma. Kumbe jamaa alikubali. Ndio huyu ndio time manze pale bi tena Monio alikuja kumuamsha. Huyu ndiye atakuwa msewa kumwangalia. Tika ba na wewe Ronald Jaga. Ate wewe Jaga. Yaani kinya wewe kila wewe modo wewe kila ni kuweja katakudu. Katakudu ni ile suruali inaitakuwa basi kumbe sasa thong. Mwanaume na thong ndio huyu. Maskini. Hey wewe kwa maana wiki kila wiki na wale kila kuhikania ni rafutirwa vera. Jamaa kaboshaka hapa nioge. Kumbe penye alienda kukaa ni kwa bedroom na hajajua jamaa kuna mtu mwingine. Hey, mode utikae kwa kama kutama mtumia. Ni ukulile ati. Kwa hivyo hujajua niko na mtu. Wewe ngobe avyo wewe. Hata kwanza nipige mshoki. Kidogo hivi yule mchuzi waga analala na jamaa hapa karibu. Na hajui. Inta. Akamuuliza manze. Joe. Joe. You have a dog? Do you have a dog? Inta. Sasa kenye kilimshangaza sana. Kwenda kujipinda kwa kitanda. Sasa ile dogi ilitokelezea. Wetete nyokse. Uwe. Asa we. We. Jawaba haka hivyo ngoro na hathi. Kenyu meirima. We. Niki. Dole wana kino takiu. Not quite that well made.
Wake up, baby. Ni time ya kwenda job. Hawa achana na wewe manze mia yako bila ijaisha. Kumbe ni wale mademu wako Cairo. Wanapeagwa 200. Haya. Huyu naye ni nani mambo lani? Poa poa poa. Uko na bibi bado. Hey, wewe ndio utakuwa customer wangu leo usiku. Huyu hata analipa fesho sana. Tadhii with ape. Makumeri ni mazira. Hii mwanake. Ujue kuna super kasoende. Niki. Kuna super G. Wacha. Sasa penye waliingia. Cheki. Boga. Inakaa design nyingine manze pale vi ujawaiona. Hello. Maskini. Hiyo inaitagwa cafe si. Ni club ya wale mabikers. Maepe nakwambia pale ni meru. KK anaonaga hivi. Anatokwa na wazimu nani. KK ni mzee fulani. Akiona vitu zingine mazikumbi kwa anatokwa na wazimu. Brian Boswater. Ndiye huyu. Mr. Nani pale be called. Wewe mwanani unafanya nini hapa? Kumbe yule mwana FBI ndiye huyu amejifanya homie. Kumbe ajui mahome kuna venye wana kaa wale mabikers. Niko aje, niko kibabu ama ni aje? Nimezoea masuti. Kabua toa hii. Hizi toa. Wewe ni wika hata kiobani. Hizi makoti. Ah ni ile kiobani wewe. Nina mtumia ndiye okete mno. Ageka atia. Sasa unataka nikae aje wewe? Kwanza pale basi kumbe jamaa ajajua ile club anaingizwa inakuwaga aje. Ataingia pale basi kumbe kwa club za mavijana. Ha, jamaa ushaingia pale vikumbe pale Finches. Sijaweza kuingia. Wacha nikuonyeshe watu wanaitaka wakina manya. Na baite. Inta kaka mabi. Kaka umbwa. Ndio mimi jeshi ya kamande. Hawa ni watu wanaitaka jeshi ya kamande. Cheke mambo. All right. Kuingia ndani poka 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 poka. Maebe. Hii inaitwa club ya my brotherhood. Na hii ndio inakuwa pale basi kumbe club. Na yenye manze pale view kifanya jambo la ujinga, manze kana kuumania huko ndiko kalingi. Unaona huo homio sio? Tarutaka bibi ike. Jua alikuwa amepatiwa ya kuweza basi kubwa kuwa anamfuata mwenzetu. Wewe tanyendelia kiria, kegi. Huko tuendagia makari. Kiria ndio. Unaue uhakika utawezana. Hapo unaweza piga watu, unaona mdosi wao ndiye yule. Anaitwa Kemani. Kemani ni yule mtu na barabara kila demo anakuwa gani wake. Kemani ndiye yule. Demo yote anakuwa gani wake. Na sio Kimami ni mimi, kuna Kemani mwingine hapa anakuwa kadhege. Yes. All right. I just don't know how to. Anaitwa Chosti. Chosti. Chosti kumbe ndiye anamoja para mazikubi yako area. Ole la la yaje. All right. I'm gonna make. Ole wa ole hii. Unauachika pale utatoboa. Sidio. Kwa nini nini? Chosti. Niendelea gradi yegeno ni andira. Niuzie ingine. Jamaa kaamua kumfuata Chosti. Chosti na yeye anakuwa na faramu ingine hapa na jina Kirago. Ndio huyo. Chosti. Eh kama boss. My boss. Chosti. Chosti, wewe uko na mgeni? How come you? Wewe, manzi, unawezaje kuwa na demu yangu? Ti demu yako. Chosti akauliza manzi pale bila dani gani wewe? Huyu demu si wa mtu. Na kumbe ni mwenye alikuwa anachalia yetu pale pale bima asubuhi. Kwa babe, tuliachana asubuhi venye ulinipa soo mbili. Unasikia ulimlipa soo mbili? Mimi nalipa wanchoni. Kai mtu ugote mudu huyo. Kwani wewe ni tajiri aje? Kachukua kitu pale bikube kiostick. Ni ya nini? Unanichukulia kiostick? Akamwambia pana. Kulingana na venye iko, ni kwamba manzi pale vikubwa kwani pale viko na demu yangu. Na utanirudishia nani? Kojo kile ni unacho kilio kenete. Utanirudishia. Either you like it or not. Ona ngoli. Hata kobole upati. Negua kama uko na vitu unaweza pigana. Nyonia nini? Kidogo hivi. Wa, niache. Tikadaiwa ukiugua bu. Ah, kimadi akashidwa hii. Cheki, mwenye pale kumbe amemchukua manzi ati akaona deni lao. Na huyu manzi ni wa kikosi cha Wana Brotherhood. Oya, Kimani akakuja kuuliza, "Ada ni gani?" Mwenye pale kumbe una habari ndiye amemuuza huyu manzi. Na mwenye pia ni Mwana Brotherhood. Nimeuziwa na mwenye ati mwenye akakuuzia. Huyu ni demu ya song. Pigwa pale 1200 zikavunjwa. Pasa. Sasa ikawa ni kitanzi. Sasa ikawa basi kumbe brother mpenzi mtazamaji, manzi imekuwa ni kitanzi nani? Jamaa alikuja. Gaidi. Huyu ndiye alikuwa ameuza demu. Watu ndio ipo. Unatuuzia ipo wewe. Demu mwenye pale via kona mwenzake. Pato kidogo. Oya. Inda. Sasa mwenzetu kuigridia. Anamuulizia pale Kirago. Kirago akaona huyu ni jamaa tunafaa tuwe marafiki nani. Huyu si mtu hivi hivi. Ni mtu ambaye pale basi kumbe sasa tunahitaji basi kumbe tuweze kuwa ni marafiki. Mwanzo mtu anakuulizia na akujui. Hapa wewe ndio wewe.
mtu anakuulizia na akujui ni mtu na baba sikumbe mnafaa kuwa ni marafiki. Kimani akakuja woya, nasikia pale una WhatsApp sana. Unajua umechapa pale vibogi la mabrava hut. Usiwahi kuja kwetu kwani kwani ni wapi Kimani akakuja ama pale kilako akakuja. Havarai. Hey thanks man. You got thank man. John Stone. Jina ni John Stone. Oh, me good. Watu wananiitaka guts. Mambo. Akamwambia pale kubu na habari nini? Mdosi wa chikosi chetu cha mabrotherhood anakuwa ni best yangu. Na anataka kabisa kuona courage na ambapo pale yuko nayo. So ufanye hivi, uweze kuingia kwetu basi kumbe muda na wakati basi kumbe siku fulani ya Saturday. Uweze basi kumbe sa pale vi. Niweze kukujulisha pale kikosi cha mabikers na ambao wanatambulikanaga na jina the brotherhood. Sasa una habari nini? Kikosi ni kikosi na ambacho pale ni chaba vijana wote. Waduthi za yani za Ruiru. Wakiongozwa na Douglas, yeye ndiye mdosi wao. Cheki chali yetu yake iwezi kuja chini. Haiwezi kuza chini. Wakaingia pale kube sasa na yani pale bina Ivasha. Wanasikiaga hapa ndiko pale na penye pale safari zile zinakujaga. Cheki. My brother out. Waga hawatambui. Sasa una habari. Brian Bosworth aka John Stoner aliweza kudina leo siku mbe ni ara zenyizi. Kemani alikuwa amemuona kwa klabu. Na ndio wanashindana na yeye. Kijana nilikwambia uwezani na mimi. Brother nilikwambia pale vya tuwezani huko unani kama mchezo. Sasa nataka niweze kuona pale kumbe nianze uzinga na wenye pale ukadaisha pale unakuwa ganao. Mambo vipi? Rieta. Mambo nianze pale vi kumbe hapa vini serious. Hapa kumbe si mchezo baba. Iko nini? Makosa ni kwamba kumbe kagua mambo. Kijana pale vi kumbe una habari ni aje? Wai wai. Ko hata ku. Nitadoga mete. Tetaruga mete. Katali kwa kodi yako ya mete geti ya mwana ni wali na papo hapo. Imagine. Mwende tu wakazwa ni aze. Ye manze parle vi kumbe pa kuna ngori. Ye manze. Brave. Yani unashindwa na kijana pale na ni mono. Mono nani? Ute mana unakana pale na juwa mamba. Kube hapa. Zaidi ya pale kube zile mabike. Wanakuwa na zile pale vi pinch fight. Cheki. Ukia kwa pale kule kwa hile shimo. Lazima pale utoke ukiwa mshidi na wanakuwa na champo. Champo. Alikuwa na tabulika na jina sa Mr. Deselector. Yeti ya madhori wa area zenye weizi. Jamaa katika kuna pale Samisto. Na venye. Wala. Mindi ya Samisto. Noma. Ayoko hure muwejega. Jamaa alivua mavazi. Wasio ni ikrano hii. Samisto ulona atia. Duhigira kuwa wane waleo kuwa na. Nini. Haa. Koli inguwa ginyo wale kuwa. Oya. Manze waza masi tulete. Neguwa ye. Haisuru. Kijana pale ni aje. Mata. Ane mane kiyomu. Hey, Nikioma. God. Is that all you got? 20. La la la. Karari. Wali ya wahu nani. Hey, I got wali ya hey, Judah. Ukikula ushibe. Pia pale wenye pale kumbe ni wakode. Huruma. Dosi pale kumbe ndiye yule. Orende li kukaji waji angalilia venye vita pale vizi naendelea ni area zenye izi. Na kasikia fununu ujama pale kuhizi. Eni kweli akaweza kumshinda Kimani. Na Kimani hajaishinda kule kwa zile bio. Jamana yali amua kutumia nguvu za mwili. Dosi kumbu na bari manze kweli ni aze. Akaweza kuteki na akaweza kuwelewa pale vizuri kime umana. Oka. Vepe ma. Macha uza maabode. Abode. Ametuzoe hata ye mwenye. Ni aze. Mwendo shena tanu kiro sahi Kimani diye wiu. Amekuza bio bio pale choste. Kuweza kuwagalia kwa ni kunaenda aze. Iko nini? Come on, man. Ni hindi uko mnyavi ni gire. Pata ya kumi. Na gogo ya shirigi. Diye huyu pale kainga inge. Anauna bazini pale vikubu zamani ni ekelea. Samisto. Reuta jujui. Umoze ni uko mnyavi ni gire. Zako pale basi kube zimefikia. Wotiri mbodoro haka hako huru. Kwa nini nini? Jesse. Na dimanga. Dra. Kimani wa horone mrevi, yani Samisto unapigwa na mrevi. Koza, iku nini wewe? Makosa pale basi. Inta, muwadhani. Haka ni kudhukia mandi. Hone kuraka muwanawe ni hatalitha uka hake. Dihura hake iba. Mwadona atia Jesse. Niko siiko. Jema kambua mandi pale hivi kumbe sasa uko sawa. Lewe, tura kukuli na iko be gai ejaba. Urali ya ginyo lekuwa. Mwenyeo diye huyu pale kubia kadaisha ni aze manze pale vi mimi ndi na kuwaga pale ni aze. Ni connecta wa area zenyewe. Jiraguwa ni kudoku kufika hapa. This is John Stone. Stone, this is Chains. Huyu naituwa Chains. Yes. Chains pale vi kube toka kwa gali yagu. Ati, olume mdosi. Chains pale kubu na bari manze aleza kuhinisha pale vi ni aje kijana.
Mimi ndio nakuaga pale basi kumbe ni Sonko Elia zenyewe hizi. Nalingana na venye iko niko kubwa hivi kumbe jamani kambwa wewe mwenyewe unakuaga pale hivi ni mofaya. So nikaamua kuja kumuona huyu chapa hivi kumbe jamaa tabrika nijire pale stone. Mwenye namba pale hivi kumbe iwa chapa chapa vijana wangu pale ovyo ovyo. Na ni mane dei hole. Tuli kendo kiga. Tabonyite kijamwe. Yo keje den. Nega. Mdosi akiwa pale kupatia pale burungu yake kwa nyoe devu nayo. Hapo unasikiga pale poa sana. You did good. Abamo. Kope, hapa chance alitaka pale kumjua chali yetu. Whatever. Oyo ni mwali wako. Wewe na kile dako wewe free of charge. Kwa mazuri na yenye pale ukafanya. Tari mwigu idadi ni hega. Na nione matokeo mwaka. Nione matokeo baada ya nyewe nyewe pale basi kumbe kuweza kudunda pale vi kwangu mimi mwenyewe. Mambo kijana? Okay. Ona venye kule. Ni tuache wani diega. Ti tuache wani. Mzayo yuga no ginya. Aigwe matokeo. Sasa ni aje pale bi jamaa kwani shida yangu iko wapi? Si ati shida yako iko wapi? Because I'm like your old man. Yes. It is just cause I don't like your old man. Ti atende te komena la komena. Wewe mwega wewe mudhaka no kai. Wewe mzayo wako pale vi ni makumenda sana. Wazi. Ni aje mambo. Kabisa ni kwamba kube kimani naye ndio huyu. Kube kimani hamuamini pale kube chali yetu. Na kaweza kumusha pale chance. Unajua nini? Ni unaende wake itanadumo. Ukiwa pale unamwamini huyo jamaa, maskini pale ni kwamba kate uma namba ya jamali chomoka. Unashira todo na madharu yote ni modo wewe utaidia. Unafikiria jua kona yani pale na vifua vifua. Ni kwamba mtasaidiana. Unaende kugodoka. Mambo jamaa. Wote maana daisha ni kwamba kubetia tini venye pale vya mekupendelelea lakini mimi mwenyewe pale vya ndo nuwaga nasema hapa. So, ina maana ni kwamba kubiorili pale viko. Sasa hivi, manze, uko karibu sana kwa bogiragu lakini sio ile sana. Kuna ile karibu na kuna karibu ya kuchapua vita. Cheki, kule kwa kegaidi. Cheki ulizi venye pale viwa gombe ya kwa paivi ni mugi na mdi ya ngara. Chansa kwa pale vya mse hivi hivi brother. Iko nini? La la la, cheki mamanzi wewe. Na unacheki venye wanaoga hapa kuna mpaka watoto. Hawaogopagi kegeza kemuri nega iwa haki obira. Hivyo ndio wao wanasema. Kila kiugo kilicho kwa mwili kiliubwa na Mungu. Haisuru. Kumbe hapa kuna yule jamaa na jina Mr. Wimperton. Mr. Wimperton ndiye district attorney na anasimama kama governor ni area zenyewe. Na ukajua kuna yule mdosi pale viwa chikikosi aliyeweza manze pale viko besa kuhukumiwa miaka 45. Lakini Wimperton anasema hapana. Huyu jamaa manze kulingana makosa aliyokuwa pale ameyafanya, alikuwa anafaweze kufungwa kifungo ambapo alikuwa anafaa kuhukumiwa kifo. Na ujue, ni kwa pale vikube sasa kuna second healing. Second healing, mwenye pale basi kube amekuja pale kuipeleka kule kotini ni huyo mse na jina Mr. Wimperton. Kumbe si ujinga kwamba na kueti pale kumbe chance alikuwa kajua sirikiana pale vina wase wengine pale hapa mawo. Yani pale vima kaidi. Wereda kuruka matagaba na Mr. Wimperton. Brent Whip okilipenda. Jamaa anasimama kama governor. Na uridi pale vikubia kichaguliwa. Maskini pale mdosi wetu atakuwa pale beikuisha. So, huyu chizi pale na jina chance. Amejitolea hata heli yaweze kuongea na hawa magaidi. Wakutoka Russia kokote kule. Afanye biashara yote na yenye pale wanataka. Lakini mdosi wao aweze kuachiliwa mwenzetu ndio huyu. Amekuja kumuona Mr. Chance. Hello. Kidogo ikasemekana pale gate lifunguliwe. Tizama mambo. Kabisa mtii pale vikombo unajua nini? Yeye mwenyewe ajulikani ni wabogira yani gani lakini anaonekana yuko interested na kuweza kujoin kikosi cha Wana Brotherhood. Jambo na lenge lingefanya pale basi kumbe sasa hivi huyu pale basi kumbe samzai mzai aweze make sure ni kwa bakomboa sasa amekushaiza pale basi kumbe sasa hivi kujitia tambani kijana wetu mwenyewe. Tizama mambo. Iko nini wewe? Monio yani kagole dio kwa puru ukipata pale kwa suku kwa hivi wanaume wanaweza kuwa wamejazana huko mbaya sana. Hii jamaa alide karaje zake mwe. No, era taku kaadhili ya kulia kogi. Mundio ndiye huyu. Ndiye aliweza kumshani pale viku musa mwenzetu katika hili bugi pale basi kumbe la Wana Brother kuta. Kwa nini wewe? Kemani! Wetete! Cheki, ni dhimaga dihetagia. Na shaba kwa wadagu. Dije kaa etia kamzae kubi alikuja. Kabisa ni kwamba kubu na bari wanzie pale viruga na mnagani. Aha, niweze kujulisha pale basi ama pale weze kumkaribisha kijana wetu. Shika, hiyo ni nini? Akabua pale kube, nimekuletea kitu initegwa pale zawadi. Zawadi gadi! Manage wege do hale niye. Wena jua si kitu mzuri kwangu. Wata kwanza tuweze kuifanyia testing. Nisikuamini niko na bulletproof. Arafu pale kubu wa sasa hivi kaweze kumanya mbaya. Kwa hivyo? Ya man, ni watu ragalia nawe kapele. I don't play games with me, Chance. Yes? That's my don't play games with me, Chance.
ndicia borole bullet proof ahota gukurera bonoko ya githurai coke ururi thathi uketonyete iwakiri jacket ya nduthi itagwo chest guard abatule katwa beturole kani jega hey ko bullet proof na chest guard yes kijana kamsuri nimelia githuri pima bizuri kwa kifua ndio sasa iko nini eh manze pale viwo za mako field kidogo msanzi kubia jamana teka asiwe na bali chance akona buruki asuada juu ya tebo ha muadhani ani ngome na rada kozeraga uti ilikuwa nataka kuangalia kama inafanya kazi bullet proof ni bullet proof vest oka ngome no juu ya tebo unafikiria pale kumbe nilisasi tu naweza niekelea hapo ni nangu ikelea toka mwana kila gaita monene tore huono unatakota Oita mwana tutori ya riewe Kede mwode ya kemani kemani Kede miura geza meno itaki Tumia Huni wangu Imagine Brother brother na kuambia parivi kumbe ni kubaya Kede wako ubongu na habari jamangli semekana palevi lingana na venyiko Sisi watu na mbo palevi kumbe tunakuwa minite na zaidi ya sana Isharani kumanisha ni kumbe kumbe itabaki palevi jambu ni mongoja Umake sure ni kumbe kumbe wa sasa Makosa pale basi kumbe tutani ande Umekubali ya na zavenye palevi tunabiotaka Rasivo kata umana mbaya Ole ole taboka oka muni ni ora muri ira guko none no idio le boyagu but this is my flag my frank my cross my church my and parvi cross my church run yeyote mwenye uaga na vahi burugo lazima anit lazima aweze pale basi kombe kuipata a knife to kwa jeu inayohitajika ngo nitakuonania tele mudhuri munata wa sasa amwedo agendia Huni fraishi hata kidogo. Nataka kujua pale wewe ni sampuli gani ya mwanaume. Ngota. Kumbe una habari manze pale vikumbe ni aje? Hapa manze pale vikumbe za kunyosha ni aje? Wako ni kutrick karaga. Moto yeta kwa wataalamu. Nolia kwa kige ya kina ka boys wako elia. Ehe. Huyu pale ni tagwa sultan. Sasa penye alitumwa aliweza kutumwa pale kwa mzee fulani. Na kaweza kumbe pale kumbe ni aje? Hii ndio address ukuje na pete inayofanana na hii. Yule msema ndiye pale hivi unafuweze kumwangamiza na ukuje pale hivi na earring sawa na yeye nikakuonyesha. Na mbo iko pale kumbe kule sikio ni mwake jamaa. Sawa. Sawa sawa. Modoshi yako ni mkuu. Tia tia uke na bete tu, yani na mildi tu. Si ati ukuje na earring peke yake, ukuje jamaa pale hivi kumbe kama orele ni maiti. Usije tukasikia skole kumuhusu kemani akajua wewe utajua ujui ole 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 jamaa naye ni nani juani kwamba kube akona backup ya kikosi cha wana FBI ione kumaanisha ni kwamba kumbu na habari mambo namna gani hakuweza kuligwaya jambo lolote lile kenye tu kilichoweza pale kumpatia morali na motisha ni kwamba kumbu wa sasa hivi maskini pale vi jamaa yes mwanaume akona pale basi kumbe baka hapa tu yani pale vya kutosha amna jambo na lenye linaweza pale vile kama mwana mbaya pale kwake safi kabisa maskini pale mambo namna gani aha yes kuita go kairo yaro nene neno kaisiri yene viwani viwanja ni kubwa ukweli ni kwamba kumbe zinakuaga pale na wenyewe asante sana Wala lala yaye. Aha. Tembea alitembaa akatambaa na kutambaa na kutambaa. Akafika eneo litabulikana na jina ki, yani pale vikumbe kuiva upande wa Kendall. Kumbe kufika kuiva upande wa Kendall, hapa ndiko kina Mobi. Huaga pale wana dance dance, ndio huyu Mobi akiwa na yule kajama. Atiroga vita kwa tia. Kitaki ongeze. Ehe. Kumbe Mobi sasa anajua vizuri hapa. Ah ni dagura kaomoka. Muadhani wa iguru navyo. Hey. Oh, ngewe. Hivyo ndio unafanyia watoto wa wenyewe. Mopi. Okaisi. Kaidi akona he, dokena ya gere. Nakubia kona wake. Oh lolo, akona kina Sharon hapa. Ehe. Mambo vipi? Alafu sasa. Kumbe sasa pale una habari Sharon asio na habari amenyang'anywa pale dem. Yama amenyang'anywa jamaa. Mwenzetu akajua ni azi lazima utaitisha tote hapo. Lakini gukore leo. Hiyo tote kabro uweze kuikunywa. Maskini tutakuwa na wewe papa kwa hapa. Yet. Jamali kucha na mazuri. Wewe uliona venye Maguire alifunga maniu? Niliona. Wewe ni wa timu gani Chelsea? Kwanza wasio wa Chelsea na wachukia. Mbona mnagogwa hivyo? Kwani tumegogwa? Hapana, nimekuona dem fulani pale na amekugoga. Aguza kwa mzai, Mr. Kitambo wewe ni wa wapi mohoko? Kabwa watu wa Chelsea mko na shida moja. Kugogwa na kubebwa. Tawede. Imagine. Wa makosa. Sasa una habari manze pale vi. Jamaa kachomoka na kajamaa. Sasa kuvinya alichomoka na yeye kuamuka kalipata pale mikononi mwa wana FBI.
Kenye jamaa anataka ni ile pale hearing. Hiyo ndio tu nenye pale vile kumbe inaweza fanya chance aweze kuamini kwa sababu kutia kamsei kamekufa. Cheki mwenye kampala hivi kanapigwa picha kamsei ni kamwana Mexican. Hakata fanywa lolote juu kenyewe si kagaidi. Nika womanizer. Bete ni yenye midi la gwele itu eno. Na jamaa anakuwa na tatu fulani kule kwa masikio yake. Akaleta pale maskube sasa pale vile zile mapicha. Eni. Patani hiyo lenye mteno ni harakisha ulio. Hati ndo ta gaja kija hapa ani pale viaka. Kaweze kuwa deported ni pale vile deported bio bio. Guy. Mwana ni da deported huko tutika kuone. Comes around. What goes around comes around. Sawa, tarudi siku moja. Safi. Kamsee kaliweza kumwapia chali yetu. Kule kwake pale basi kumbe ni yule faramanga. Jamaa tu anikuwa ile pete igeliweza kumpatia exit pale vikubwa sasa entry. Kule pale kwa kikosi cha wana pale basi any brotherhood. Safi. Ndio huyu pale kumbe chance ako hapa hivi kimani ukaona venye anamwangalia pale vibaya vibaya. Kuna manzi pale basi kumbe na jina Jenny kule upande wa pili. Ewa bete yani go man. Media yako. Wacha tuangalie kama ni ukweli. Inaonekana ni hani ni kani yako wadatu la kubafu. Wera goma. Jamaa wajaba manze pale vya mapale vi. Jamaa natema tema pale vi mate. Ugadhania pale vi kumbe liko gaiwa chapa pale mwe. Yani pale vi liko gaiwa chapa kadawa. Kidogo. Akabe kire isi. Kaire tu jani uona hapana. Osho ribo goma. Mune modo mura kama tikano ke kujirate je kire ndo siake ni. Mimi siwezi ngara kitu na nye pale vi kumbe already. Mumeua mwenyewe. Oya, mwikisho ndakuhe. Nilikwambia vizuri u demu ni wako. Uni binti yangu. Hala. Now. Right. Kumbe una habari mambo namna gani already pale viki mani bado wanaona hapana. Modo taridika na. Mimi si muamini. Are you ready? Sure. Twende. I'm not ready. I'm ready. I am ready. Aha. Haya. Ndagwira mama. Huu nimepewa bure. Haisuru. Kumbe side the other. Jangiri alipiga simu kwa huyu madam aliyekuwa yofanya kazi na kikosi cha wana traffic control. Wenye namba uoga pale na kamera. Na wako na pale file za DL yani driving license yako. Ikasemekana nitakutumia picha uweze kuangalia huyu jamaa uniambie ni nani. Jamaa tabrika ni jina pale basi kumbe Mr. Johnstone. Haya. Kio rada rada uruke mani. Mune nane gwira gani ni ara itara ete kia ni ene gwira tuka umairima. Mimi wakana kuambia penye siamini tutoke shimo. Aisuru. Cheki. Jamaa alipatiwa kambano. Watakuwa sasa wanasambaza zile madawa za kulevya. Chali yetu akapatiwa pale yule manzi. Kisha pale kamano akapatiwa basi kumbe manzi yake. Hala. Na kamano pale basi kumbe ni aje. Wewe. Hapa uwezi pale viuka za kiuzinga. Unakobua rumi ya 300 na hapa hivi kumbe ni tuchuani. Tika hana ake. Kumbe hapa hivi kunakuwaga ni penye biashara za magaidi za prostitution. Yani pale ukahaba uwaga wana pale wanafanyia biashara zao. Hala. Maskini. Nini hiyo. Kumbe pale kinodhi ya ajui. Venye kunaenda. Lakini kumbe kuna mzae fulani aliyekuwa pale hii site yake ya kuuzia madawa za kulevya. Na wasi wanasambaza hii place. Nyita. Ona ethie. Tonya na kuu. Dikuda. Tena maiki kuu dona kuu maiki. Mekuweza kwa ni pale vii wale magaidi diyo hawa. Na akipatikana mwana brotherhood. Anauza madawa hapa. Analipuliwa. Designi. Enda. Maskini wa Mungu. Awa wase ni kikosi chake jamaa na jina Diago. Wenzetu nao ndio hawa. Na Diago bado anajua pale wenzetu wako hapa na wanauza zile madawa za kulevya. Kiwetu walipatikana. La la la. Mwenzetu akiwa hapa. Oka kiretu. Dorehe bagi na kuete. Madawa alizokuwa nazo na istoshe pale basi kumbe sa pale vipesa alizokuwa ameuza zikaenda. Chali yetu aliona no awe. Haiwezekani tata. Ona kanu. No mwana goku. Ye jamaa pale kumbe tu ni mwenyeji wa area za nyuizi. Maskini. Iko nini wewe? Makosa. Nyakuma. Wewe kafa kwa hii kata. Bosi kati da wa mudu hawa na wao. Venye walichomoka wakapatana na damba. Oh oh. Unasema kama nzee pale vi kupitwa na wao lazima pale vi manze unakosea. Chali yetu aliona ni aje hilo bagi kondona lenye pale akona haja nalo. Oka kero dia agui. Kero dia agui. Kutu uzito. Mianze mambo. Oya oya. Gaza kidogo. Makosa pale Kennedy alikuja pale na bunduki akadaisha niaze. Tell James to keep his castles out of my sandbox. Exactly. Wendo mwambie chance manze pale vi biashara zake. Kuingia kwa mtaa wangu itakuwa ni noma. Safi Rodrigo. Chuga sana wewe na wewe desha diga. Unajua adwali dia gari na nigoda munyo mage kwa matatu ah ni uko de hamu nene. Hiyo meno tatu manze pale utagalimia ama ni aje? Kike dia mejam. His name's Dimitri. Eh? Jina lake ni Dimitri na anakuwa pale hiyo mtaani wake. How much was there? 400. Imagine pale vi kulikuwa na $400. Jamaa kachua vizuri 400 naweza kuwa pale vi niko nazo. Yes.
Jamaka isabu moja, mbili, tatu, ine. Sawa. This from you. Manze sezi chukua. Chukua. Sabu ni kwa ba kumiorede manze pale vi. Ukienda kwake pale vi kumbe jamana jina chance ata kumada. Cheki mangali venye zinaangalia manduvi. Security alishindwa hizi ni za nani? Kumbe ni bogi lake chance. Mwenzetu nako katikati yao sasa. Wamekuja kumwangalia yule kajamaa mwenye alilipuliwa. Kagua. Jua aliletwa pale DL ya zenyewe. Yeye yeah, akwanga pale basi kumbe ameiaga dunia. Hala. Sasa kumbe pale Maathai. Toka. Lazima ukamuone Maathai. Yeye pale ni chali yako. Ndio amechomwa. Maskini mbaya mbovu. Wewe Maathai. Rada. Hey, manze, wamekuja na mizika, wengine na mapiza, wengine na bagi, wengine na jacket yake jamaa ya wana brotherhood. Jamaa anasema hata vizuri mmekuja pale wasifu. Mimi nataka tu msee mwenye namba yako na risasi anipigia kichwa. Manze naumia. Na kisi mrao rasi ya konyo ndio ile mliega. Aha, mligo hii sawa. Pande hiyo yeka yeye. Pande hiyo yechojo. Kama hiyo pande yuko sawa, manze na uzi umudhuku. Lakini jamani mshapale niangamize manze. Nasikia uchungu, nahisi uchungu manze. I'm gonna give you my... Take that fucking harmonica down. Wea toa hiyo harmonica yaka hapa hivi msensi. Leo kwa mwini na niyo uru. Tenika moko, nafato. Toka. Kidongo hivi. Wewe ndo utaolewa na ujamacha lazima. Marie. Ha? Unasikia? You're gonna take good care of him. Yes, wewe ndo unamwenye pale utamuagalia. Lakini jamani nasema hapana. Bro. Shit. Kidogo. Mdosi wao ndio yule. Na already pale kumbe sheria ya kuweza pale ku mfanya iweze pale kuna sheria ya kunyongwa imepita. So kuna kesi. Mr. Wimpanton kabisa ndiye amesongeza ile kesi ikaweza kuwa sio miaka 45 ataweza kunyongwa yule jamaa ama kukaweza kuwa na sheria ya kunyongwa. Na kosa lilokuwa pale amelifanya ni la kuweza make sure ni kwa bakube sasa. Maskini huu jamani muaji, mraguzi wa madawa za kulevya na kadhalika. Madhuri na sogwa funda. Na kaje ta madhuri. Happen bro. Yeah. But I promise you right now I'm going to take care of Dimitri. Yeah. All right. Usijali, I'm going to take care of Dimitri. Usijali, nimekuatia dema hapa. Jamani yale kuja na aina fulani ya madawa za kulevya kwake huyu jangili. Jua ni kwapa mwenzetu ni mwana undercover. Yeye si gaidi. Yeye ni mwana undercover. Amepewa kazi na wana FBI. Sasa akaweza kupatiwa madawa fulani za kulevya. Na kidawa inakugania bei gali tena zaidi ya sana. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba anadaisha akona shipment. Na mbopole basi kumbe inagharimu more than 500. Yani 5 million dollars. Jamaa manze pale bi. Nijiweza kufanya biashara na wewe. Ajikora igilia biashara taisi yole. Sia bia nyigili. Onakafadika ni nadua siya togu. Tuekea bia dhara na wewe. Sawa. Sasa, wenye walikuwa pale basi kumbe wanunua zile burungo. Wakomta. Maskini. Waka wakujia. Kumbe, Dimitri ndiye alikuwa tishio kwao. Dimitri ndiye aliyekuwa ni tishio kwa basi kumbe wasee. Godza, tumekuletea zawadi. Leo ni birthday ya DJ Migo. Ndio hii. Jamaa katoa. Migo ndiye huyu na kafegi. Anataka kuona shida iko wapi. It's very nice. Wow. Lakini mimi si dereva aduthi. I don't write. It's good. Very fun. Sawa, you are very funny. Open it. Nataka open it. Kitu kwa na kio. Na ukasikia, ni zawadi wameletewa. Kumbe yule jamani kwa mevatishia sana, ni yule Dimitri. Wacha wafungue. Kicho cha Dimitri. Atiriri. Maiko aduzi muamori yake. Listen. Sasa, hapa niko na mzigo. Hii ni sample. Na hii ni dawa nambo inakuka konko tena zaidi ya sana. That's enough crank to wind up half the Gulf Coast. Skiza. Hey. I would sniff that shit if I was you. I won't it. Empalvia wouldn't sniff that thing if I was you. Kama nikikuamini wewe, nisingeweza kuinusa. Kinyamone kilito. Uko vuse soki wa breki. Sasa. Other gift. Yes. As a gift. Mbolikode naguo. Container mzima. Manze pale vile burungo. Bora ukuwe na 5 million dollars. Huyo na anyway Palton. Maskini pale ni aje. Jamani aweza kurudia tu. Hakuna death sentence. Jamani kurudia, kuforward, kurudia, rewind, kurudia. Anataka you are death. That's to get the death sentence. Death. The death sentence. Death. Death.
dance. Hapo ndio nataka. Dance. Bas. Sasa wewe, hiyo death unadaisha. Dance. Ni wewe utakufa nayo. Wewe ndio utakufa nayo manzi. Si nataka death sentence. Hapo ndio utakapoweza pale dadia. Maskini. Kumbe una habari maskini wa Mungu. Mwenzetu, makosa ni kwamba si una habari alijiingiza kwa kikosi na ambacho na ina gani. Hapa ni manyebwani mwake gaidi. Kasikia kimuonsha pale basi kumbe kijana mwenzetu Sanon ni bibi yake. Kimani ndiye huyo. Kimani ni nini ba? Igora. Gurani kule dogo kona taridero. Sasa kumeharibika. Kimeumana. Sema hivyo. Jangili ya juu kimeumana ni kusema nini? Yana jua kenye kimeumanaga ni kwake bibi akikataa kumpatia pale msosi. Ala. Kemudhuri. Manzi unakaa pale mtu ame yani pale yako na stress. Kama unisha pale wacha kuniita mudhuri. Mudhuri newe. Asiri ya kumatariho. Rot your heart out. Lakini jamaa kaweza kusha pale basi kubwa sana manzi. Nilikwambia kuhusu jamaa wangu manzi pale bibi na jina Stone. Stone si mtu akuweza pale kuaminika. You want to know my fears, umbrella? Aha. My fear is that... Na sakubu una habari jamaa kwa zake madawa za kulevya. Yeah. Akaweza kumsha pale basi kubwa unajua nini? Niko na plani. Punde tu huyu jamaa atakapoweza leta zile madawa za kulevya. Sisi nasi tuweze kuwa wajanze. Manze pale vi ile 5 million tumtoke uza maana tumade. Eh. Kutile mbodo yu kule mbodo yu siyara umire. Hakuna mwenye anayejua penye uwa jamaa katoka. Inamana ni kwa bakumbe sasa hivi. Anytime kaneza umanambaya. Na uri nipare kwa mwenye. Eh. Wena yana mwaligwe kwa muko onado. Wee. Kupafu vayo pampa. Te pampa. Talewekira kwa umiri makinye. Mwiki yore na mwiri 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 toka wende nyuma wera ngorutaga aisuru prayo dia huyu jamaa na jina Mr. Stone kabisa ni kwamba kumbo na habari mambo namna gani kawaida ni kwamba kweli jioni kwamba kuna deal na yeye alikuwa pale kweli aweze kuifanya na ile deal inahusisha pale kikosi cha wana FBI liloku ni kwamba kumbe lazima aweze kuwapatia information Kenya anataka kuna shipment ya zile madawa zilizokuwa zimeshikwa pale vikumbe hapa zikiwa ni kama pale evidence na hiyo ndio nataka nikiolea rauma hao kinunu hata modo na goma. See, it has not been cleaned since VJ day. I think George Washington took a dump in there. Probably got scabies or eczema, psoriasis. I never actually sat down here. I just kind of hovered the whole time, but right. Mambo namna gani? Kabisa ni kwamba kumbu na habari manze pale vini aje. Ole ni kikira tuma. Cunningham, he wants to movie. Nataka uniambie kinyo nataka. Nataka kwenda ku watch movie. Right. Ai. Uraki ona movie man tutari turare kia kwa alia. Kwa nguru kaga. Lazima kwanza pale viku betumaliza gumzo. Chama keza kumisha pale kuna kitu namba tuna kitachi. Drums. Nataka pale basi kumbe zile madawa za kulevya. Zote namba zo nye kama wana FBI. Musheza pale kuziekea kule basi kumbe kwa sefrenu. Zaidi ya hiyo ni kwamba nataka basi kumbe transportation. Na msewa kweza kuleta zile madawa za kulevya. I need a few days now. Na upange venye namba vyo. Okay. Itakuwa pale viku kumbe kitu. Nisita julikana manze pale vini kama planning nimepanga. Kumbe sasa hapa diyo madawa zinafaa ziweze kuwa zimepitishwa na magaidi. Na kuna kuwaka kumeweka ulinzi na masoja. Mabratha hunde waliona ni aze. Manze pale vini kumbe sasa kwanza waweze kuondoa vikwazo. Cheki maneno. Wale wanasoja sasa. Ra. Chance ndiyo huyo. Ni aze mabro. Wakambo razimu watoe karatasi na kupita. What's your problem? Nini mbaya? Inventory registration inspection. Uh-huh. By order of district attorney Whippard. We'll need to see all you. Yeah. Hey, but... Whippard atondo amesema pale. Wanataka mapepas. Negwe. Paper. Kada makari igota gite. Tukaso katu kuhulia siulia. Nye kuenda kilia. Hapa kuna burungo manze. Papers wenye tuko nazo ni easy. Please let... Wewa setu concilius. Hapa hivi wewe pale tona semenze. Hapa pale vya mesema. Pasa hivi japa vupa. Eni pale vipa kapita mtu. Okay. Go maisha. Chute mara atati. Much more. Mara wa make mureta. Mufata mufagevira wakabambwa kubambwa kwaweka kwa boxi za makorofia kama zile mofa manaekaka pale maovacado. Avocado ni brubadi ya mugikuyu kama hujui walalala yaje ala kumbe sasa venye waliyeko kwa zile burungo ugedhani ni avocado kisha pale basi kumbe sasa chance akaamua kuangamiza wakiwa ndani ya zile box za avocado. Please, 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 please,
maskini wa Mungu wakawawa. Huyu anaitagwa Chance. Manzi akakuja akaona zi. Pona mfanye hivi Chance. Haufai kuangamiza pale makarao. Tena wanajeshi. Pondi wewe ni mchinga kiasi gani? Akile tu. Eh kukane go beta tikugate dijonoge wako ba. Nikele pale uri yako mo banele direta. Riu lio pale direta kutu. Wala la yaye. Chance anasema leo pale ya ubani alimaliza. Sasa una habari. Yule manzi yake jamaa mwenye namba pale via kwa hasi. Chance akasema ndiye atakuwa manzi yake. Oh ni wali wote kawa kwa leo. Mradi kuidia tia. Ai! Ni mabati kwa alimo. Alimo uliko. Maskini wa Mungu. Even die for one another. Oh la la. We even die for one another. Bono uchukue manzi ya mwenzako. Kinuthi akaambua eh. Toasty. Toasty. Ngoja kidogo. Oh yeah, Toasty. He's got to go, brother. Ucha mama nzipa levi lazima akufe. Toasty. Unijua nakupenda sana. Na wewe ni msaidia mwenye pale bi kati ya mabrother hut na mbopale bi tunatrai kuwa nao. Unajuaga vizuri. God forgive. Lakini brotherhood waga hawatambui. Mabrotherhood waga hawatambui. Mungu ndiye usamehea. Lakini sisi kama mabrotherhood waga hatutambui nani. Wolelelelele yaye. Akaambia kurumisha diga. Ona venye alifanywa madharau. Venye aligurumisha nduthi yake. Mguu wake wa mbele kombe inakuwa pale basi kombe ni ya ile cheki akatiwa ndani ya zile pale chuma ai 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 vidole zikasia kwa namna hiyo. Brian Boneswater ndio huyo. Ai kakoona hati yako kumbe kufika hapa kamaona manzi pale amejipinda kule kando akashindwa rada ni gani hapa. Ai. Ario mwadhani kweli. Kumbe hapa ndiko manzi alikuweza kumfahamisha tali yetu venye kaliumana. Na Samantha akamwa pale wa sasa. Kinyata kapoweza fanya ni kuishia kutoka kapale basi kumbe katika hii place. Lakini kuna kitu chali yetu weza kumuonyesha. Hata yeye mwenyewe alikuja hapa kukiwa na sababu. Na kama hataweza kumwamini, itabidi basi kumbe wakae pamoja mwanzo mwanzo anadisha pale ni kwamba lazima aishie. Sikiza. There's two garden dead. And you saw this happen? God, I should have split this scene before it got weird. Before D-Day. Before Chains flipped. Wait a minute, what do you mean D-Day? What's going on here? It's what Chains needs all his money for. It's why he pushed his luck with the mob. It's why he went for your deal. Do you know anything about it? No, I don't. And I don't want to know. Why are you so interested anyway? Because, Nancy, I want to know what I'm getting myself involved with here. I'm an outsider, remember? Tell you what. I'm getting out of here. Right now. I gotta get out of here. Before you go, remember your brand? GFBD. God forgives, Brotherhood doesn't. Come here. You can't leave this place. Because if you do, you'll become the hunted. Who cares, Stone? Let him kill me. Let him try. I'm gonna take my chances. Nancy, listen to me. I came to the Brotherhood for one reason. To get what I want and get out. But that's not to say that I can't take you with me. You would do that? Take me with you? If you play by my rules. Mili pare basi kumbe ya wale masoja inakuja basi kumbe kupatikana ni ara dhanyo hizi. Maskini ni kwamba wacha makara wakuti wangali hile mili na mbo pale vi kumbe kwa hapa. Guy, wale waliokuwa hapa masoja, maskini wa Mungu manze pale vi walikuwa na rida pale ni ara dhanyo hizi.
wameuawa. Na kisha wakaachiwa basi kumbe baliwa. Wala la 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 yaye. Kenye waliachiwa ni Mr. Whippleton ameyaga dunia. Mwenzetu na yeye walikuwa hapa na manzi yetu juu alisikizana. Na ikasemekana manzi pale vijamali mwambie banzi, ukifuata vinyana vipi pale nataka. Itabidi nikimashamaliza kenye nimekuja kufanya hapa. Tutaandamana na wewe. Nitakubeba. Manzi akaona isuru. Walikuja na chali yetu ni aradhimi hizi. Sasa wamekuja manzi kuenjoy, manzi anampatia stories za hawa magaidi vinyo wako wanafanya na kadhalika na kadhalika. Lakini jamasi wana habari already. Kemani amekuwa akimfuatilia. Jamaa alipatiwa basi kumbe address. Hizi ni za wale pale Thunder Street. Uweze kuingia pale basi kumbe na aradhi nyizi. Kila kitu kiko sawa? Okay, I got to make phone calls. Yeah, local. Lazima niweze make sure ni kwamba kumbe already nimepiga simu. Kwenda kupiga simu kumbe anakalia pale bike aende. Kemani Josti akaona. Ayaye. Kumbe ni cha hiyo. Sawa. Aramba tamda. Niimbi tio. Samba tawa. Yule mwana FBI ndiye huyu. Na orede sasa amekuja kumarati mwenzetu. Kwamba na kwa eti. Kuna saga frani na ambao liweza pale basi kumbe kufanyika. Sikiza. The hook, Joe. What are you talking about, Lance? Found two National Guardsmen murdered last night. Uh-huh. Cunningham thinks he made a mistake by putting you under so soon. A mistake? Yeah, he wants a mistake? Dio. Sasa inabidi pale tuweze kumaliza ile story. Sorry. Lakini jamaa kauliza pale nishana kuwa na plani. Niko almost kuweza kumshika pale chance. Alafu unadaisha pale basi kumbe tuachane na ile story. Juu pale basi kumbe sasa pale vi wanajeshi wawili waliweza kuidedi. Nani atakuja basi kumbe kupatikana kama muuaji wa wale wanajeshi. Jamaa kadaisha that it's in impossible. Kidogo stone kota. Maskini yule pale basi kumbe toste die huyo. Olia. Tuone kama utatoboa kurudi kwake mdosi wangu. Polisi nao walikuwa hapa wakaamua kumfuata gaidi. Naye mwendetu dio story isije kamfikia pale chance. Akaamua kumfuata ni yule gaidi pia. Aliamua ni kuweza kumfuata ni yule jangili pia. Maskini wa Mungu chizama. Ai! Anageja na oh. Kumbe hivyo ndo mwenye pale unafikiria maskini wa Mungu. Oi ole. Oi anaonekana kaikuwa polisi kando. Jamaa kaona. Ogwa ni kwa kule. Wewe na mkuuka wako. Wewe na jaba zako na uji zako. Kama hujakunywa kwa ajili wa uji. Ai, hizi zingine pale basi kombe sio uji na niyo. Check him out. Nini? Ai! Neori moi! Basha. Sasa ni kama mane. Sasa ni kadongo mane. Alalalala ya ye. Ra. Kwa tunnel. Jamaa tambui. Kijana wetu manze pale basi kumbe hataki wale magaidi. Kikosi chake chance. Kijua kwamba na kuwetie mwenyewe anafanya kazi na wana FBI. Naye Manguru. Manguru wanajua vizuri pale basi kumbe ajaribu kidogo afikishe ile ripoti. Basi mwenze tano. Kamduka pale. Oh yeah. Choroke kawaru. Choroke kawaru wakadungwa. Sasa alipoteza pale basi kumbe jia. Mwanzo wamedungwa pale kwa maso. Bila ya kuexpecta. Wala lala ya ye. Wow. Unacheza na watu basi kumbe sampuli ya karare. Mtu na ambaye amekula japa. Adi anakikula ugali anaulizaga pale basi kumbe. We kamukula gile japa. Kwake uvai kupika chakula. Na ambayo iko na greens. Anaonaka ni kama metema njapa. Alafu unampatia japa igini. Watu wa japa wanakuwa na shida sana ya kukula greens. Wakiwa na muzai. Wala lala ya ye. Muzai na ya lalari hivi ya pate. Ana jamba karibu anaweza tafuna hiyo nywele yako mzaeni pale karari. Wala lala ya ya. Toka. Kidogo. Karari. Oh yeah. Karari maskini Mungu maskini pale koli wa sasa. Ah chini maneno. Kuna hadi yote. Jamaa kamtukana sikita. Fuck you God. Gomen. Ndoka zino nwa weka weka we. Sitani nimeje umefanya vizuri manzi pale viva varai. Kike wetu sasa alitaka kumjua chali yetu. Akakuja kutoanisha maguo zake juu aliletwa kwake chali yetu manyumbani. Ajue ni kama huyu jamani polisi. Kidogo akaona pale basi kumbe picha yake pale wakiwa na nani? Na yule basi kumbe sasa jamaa wake. Kidogo. Whips poses for death penalty.
Iyo pale basi kumbe ni yule jamaa na jina Mr. Whipperton. Kumbe simu ilipigwa ilikuwa imkutia jamaa tabrikane na jina nani? Mr. Chance. Lakini ikamfikia manzi. Ikasemekana pale ile picha na yenye Chance alinifikia pale yule alinitumia. Ilikuwa ni jamaa fulani basi. Driver's license is cross-indexed with a guy in Mobile named Joe Huff. Exactly. Joe. John Stone. Ndiyo picha na ambayo nilitumiwa. Lakini nikiangalia basi kumbe pale kwa driving license ya picha na ambayo iko sawa na yule jamaa ni ya Joe Huff. Kwa hivyo manzi akajua jamaa na mchesa. Inawezekana mwenzetu ni polisi. Inawezekano mwenzetu ni polisi. Cheki alimuua karare na hataji kutambua. Hata aoni ni kama alimuua. Nini? Okay. Jamaa nataka uniambie ukweli. Kuna jambo linaendelea kati yetu mimi na wewe na uniambie. After ulikome nikata, mimi nikakubali, tukafanya vinyi tulifanya, na ukaniyakidi kwamba na kuwetia kuna ngori. Ai, pamarai. Lord, I got a few names. Ha? Luke Stone. There's a lot of things I can accept. And there's even more I can ignore. Right. Look at me. Right at me. Tell me you're not a cop. Tell me that you are not a cop. Jamaa kamusha? You're not a cop. Mimi sio karao. And then you know I am a cop. Manzi akaona ni kama mchezo. Jamaa kama angesema yeye si polisi. Je, kwa ndio hivyo. Kumbe kuna matanga yake karari. Cheki. Mdosi ndio huyo. Mukajoragira keburu. Kamuguru kaga. Ai, teji karari penye ameko na ile bike yake. Maskini. Na yao inakuwa ni kama sherehe. Jasi nyamazeni. Skiza. Utama aliku kamsero safi. Nataka mapale vimu nyali muwa li muwa. Ndo tusije tukaju ukweli. Juja mapale vini mtu na mwenye aliku na hisia za umbali sana za kujo kukona msaliti hapa. Bogi ni ate. Bogi nasema ndiyo. Na mwenye li muwa manzea endi mbali. Bogi ni ate. Na mwenye kamuwa diyo uyu. Karirumi. Na mpaka yule mwanarashi yako hapa. Hadi manzi anashikwa na hilo roho ya kusema ndio. Cut your balls off and give them to you in a plate. Yeah, nijijua ni wewe ulimuua nijekata hizo pale burungo zako za katikati ya miguu. Niweze kumweka akiwa katika pale aeroplane ya kwenda juu. Nimuuzie ikiwa pale basi kumbe ni kama pale juku karaga. Na juu hiyo story imepita manzi na jamaa amekufa. Tuko na kiapo mwenye akamfanya hivi. Lazima atachepata cha mtemakuni. Kabro. Haena kila iko geki niyo kudhiyo kinyuagira kwa goma. Kale hao. Jokeli hui. Mwah. Eweto. Wezi yaga. Cheki. Na wamemweka pale kwa bike. Arafu jiwa gali zingine. Kisha. Amwagiriwe petroli. Hiyo diyo mazishi. Niwana olea besti ya mimi ya kuwa. Mwenyele unuwa raso. Kahawidho kuwe kana otule. Funda. Hoi mwenzetu wakajua hii bado. Ya. Mukitua ni mimi nikafanya hivi. Sahi jamaje kuwa na kutafuna zile burungo zangu. Badra hiyo kiraiko. Petroli. Kisha na mana. Jamani ya tekete na wana furaia. Sio ni ya hea. Daka hea kuwa goma. Imagine. Jamaa amechomeka hata ichomeka kwa shetani. Na wewe waramu uragile wewe ngombe. Jigio thini hiyo sio. Si kio hali. Niseme ukato ziwekwe pale. Kwani? Wololo. Kumbe cheki manze pale viruga namna gani? So where in hell is he? Wololo. Maskini kumbu na bari manze pale virada ni gani? Salia tu pale vina wale wana FBI. Look, I'm gonna... Weta kura tada kulia viro siyo tige. Noko tia guwa niko kua wakua. Funda! Olo lo. Nakosa ni kumbu kumbu na bari manze ni aje. Apa hivi kuli jamaa leza kuinsha pale mambo ni mawili. From Martinez down at the old fish fair. Lakini jamaa kadaisha pale hata kama mambo ni mawili. Mini likuambia pale viha jangu nigeze kisha ni kumbu kweli. Ile burungu isheza pale kufika kwake Martinez. Martinez di yule mwana mafia. Na mwenye iwapati ya kiri chikosi cha mabikers. Yani mabrotherhoods. Pale basi kumbe pesa nyingi tena zaidi ya sana. Na kutoweza kuwashika wakiwa ni wote weli kataumana. Jamaa dosi kuulizo walisema dio. Lakini zile matawa zikaenda kwa street. Wewe ndio utalipa. Aisuru. Tewizi pale zile madawa. Maskini. Kontena mzima mzima. Brade mambo na mnagani. Rada nianze pale vi kumbe brade. Noma ni kumbe pale vi cheki. Aha. Kainga inge.
Ndigena mwenye kaiza kuzileta. Akijifanya ye mwenyewe pale dipendra. Nijamaa pale kube mwenye likuka mepatiwa contract kama dere kuleta zile madawa brazi. Kagua. Abamo. Kabisa ni kwamba kumbe nizigeza kishani kwamba kwele zimepigwa parking pale vikwili ni ilazinywe zile. Kisha mwana mandi pale vikumbu na habari ni aje. Anyenya katomoka tomoka. Nyedoka kule hemo ligo. Na nyomu sakari mwojo kerie guweko. Ni uli mwita lenda. Ni uzinga nanyi pale basi kumbe tatavina sitaki. Ala. Urande. Cheji. Koko kajo kile kumwadhani. Tadu moja lile dehe murigori. Ayu ni wale zina. Nyita murigo yaku 50k. Jamaa kabosha pale mwenzetu wewe manzi hapa na ilikuwa katweze kubonga brathi. WhatsApp hivi kumbe manzi hii biashara inaleta pale kumbe dogo dogo toka. Natogea na mealio. Taoneki. Eh bro, ilikuwa tumia hidia na pale vini anzi. Unipe hii 50k alafu 10% yule mzigo utauza hapa. Turning over a million. That ain't even 10%. Exactly. He. 10%. Hata mzigo si yangu. Na unataka 10%. Hapo hivyo kuna ngoli. We had a deal, man. Great deal. Uko na nini? Jamaa kadesha pale ni aje. We had a non-negotiable deal. Yeah, well, Stone. Everything is negotiable. Everything is a negotiator. And probably negotiable. I got my negotiator right here. Na niko na negotiator wangu ndiye huyu hapa. Hema kacheka kamusha pale acha nibonge na boss wangu. I'll check with my boss. I'll check with my boss. Lakini kabla aweze kwenda mbali, kumbe hii jua pale ni story ya my FBI wawili. Na ndio zangile amini pale vidza mama mwenyewe ni gaidi. Nikerauga. Hapa yakwe. Pigia wana. Ni atia wewe. Kampiga marisasi mbili. Baya sana. Guati nywe. Said not to negotiate. Yeah. In my business, I try not to negotiate. Woga na jaribu sana vinyo. Nani ya kuwa hoyo kweli? Cheki chesu. Amini. Toga sawa kagodho ukewe. What happened? Tata, nike kurazi yewe. Nini kimeenderea? Wewe, kwenye toki nye moligo. Kwanza tufikishe mzigo. Cheki jamaa vinyo na mvuta vuta manzi. Jona jua pale vi kumbi mwenye tuwa nafaa kunje pale na kwa hili gari na yeye. Ni manzi yetu. Lakini mwenzeto likuwa kanafikiria. Watawashika pale magaidi viraisi tena zaidi ya sana. Asiwe na habari already, jambo gumu tena zaidi ya sana ni kuweza kuwashika pale hivi kumbe ni hawa magaidi baba. Chance pia alikuwa pale basi kumbe na zake. Na ukuli ni kwamba anajua ni kwa kubwa sasa. Manze pale hivi, chalia kuna bali penye namba kwa pale hivi weza kaenda. Brother ni aje. Cheki, bogi already, safari ikaanza. Maskini pale ni kwamba kumbwa sasa hivi. Wasina habari yorede magaini. Kimeza pale basi kumbwe ni kuliuma na wasasa. We, wala dila kulile. Wadha na uliumwe wa Musa. Gotiri ugiule terelo koro wa weho. Hakuna pale sheria zingine. Nizilezile pale kumbe zake Musa. Ala. Hiko nini manze pale vi kumbwe wa sasa hivi pale vi kijana hitu wale jajua vizuri. Hapa sa pale vi kumbwe ni eze akishani kwamba kuhili asheza kuwa mjanze. Na ukweli kuwa mjaja ni kwamba make sure ni kuwa bakuli wa sasa hivi. Ame kusheza pale basi kumbwe sasa ni aje. Make sure ni kuwa bapare wa sasa. Ame kusheza pale wacheza hawa majangili vinyo wataka puweza wapatikana. Lakini kube akidhania mchezaji alichezo we mwenyewe. Cheki. Maskini kumbu na habari mambo na mnagani. Kenothi ya diyo hii. Ya kare makikate ndara thua. Wakura thua ninyi. Mutasire. Nini. Mimi mtu waweza kunifiatua. Bado kidogo. Maskini. Kumbe una habari manze pale ni aje. Alikuweza kupiga simu. Kumbe kwa ni kunenda aje. Aliambiwa pale basi kumbe. Wagwa tuo. Tuo the. Kwa nini. Ponako kupeleka basi kumbe jamaa. Maskini kama utatoboa. Oye. Na waga inara ikari ya meju teithari. Labda Mungu aweze kukuhurumia nani. Kiki akaweza kulia. Anauliza mzee, kwani rada ni gani? Nini kinachoendelea? Akaambia mzee pale vile kulingana na venye iko, utabidi uweze kunyamaza. Nilikwambia ifuatao unataka kuniamini, lazima uweze kuniamini basi kumbe kwa moyo wako wote. Maskini. Kiki akona isuru. Kiki jeki uwa wauka. Makosa. Oi manzi.
Noma tena zaidi ya sana. Nguri tena zaidi pale basi kumbe ya zile nguri zingine manzi. Kwani already pale basi kumbe chali yetu wazuni kwamba kuli sasa penje namba kwa kaita kuziingiza. Brother manzi pale vi. Hapa idha ni kifo ama kaumane mbaya. Kiki akaangalia kajua pale jamani polisi. Ogo ye mozi gali ingoa penwe. Na uwezi ukaniambia maskini. Ninya dagataya metu wako menya. Watu nambo pale wanajifanya kuchua. Imagine. Jamali kuja akauliza manzee kunaendaje? Taoneke kula dina apere. Eh, tika mshene wewe. Hey. What's the matter? Oya. Nini mbaya? Jamaa kabua pale kulingana na venyiko. Hey, tumeona tukupatie pesa zako, wewe uende. Hivi ndio si uoga tunafanya biashara. Akamwosha pana. Biashara iko atufanye na wewe. Kwa hivyo tutaongea kesho. Akamwone kwanza kuchukua pale basi kumbe sasa manzee pale vibaki yake atoke. Ataki basi kumbe story mingi. Na wamenyelele muna. Siya koitiri yari ya guagure siria. Makosa. Manzeni aje. Kumbuna bari pale jangili alichekia kwa unawadhiye. Bia si medha iguru onangori. Ata kuburi. Lakini penye jamaa yuenda. Kumbe ni kuwale pale basi kumbe wana FBI wenzake. Na kajua vizuri manze. Wasa pa hivi kumbe pale kuna noma. Walalai. Mambo namna gani pale? Alipofika ni area zenyu hizi, maskini ni kwamba kumbe manzee pale via anashindwa ni aje. Ma FBI wanampagia nini hasa pai? Mrafa agreate ya dhuli haya. Nini ambacho pale mnatokipanga nyinyi? What happened out there? What happened down there? Ilikuwa pale basi kumbe tuweze kuelekea pale fulani lakini chikaumana. You went down a different. Na nyinyi wenyewe mlikuwa mnajua pale vi kumbe kataumana. Plani yenu ni gani jamaa kambo pale vi? Kunazo madawa pale za 5 million na ambazo ziko kwa street. Hizo zikiingia itakuwa ni noma. Na zile madawa sio madawa hivi hivi. Ina maana ni kwamba ni madawa na ambazo pale vi kumbe hatari tena zaidi ya sana. Mwanake, ndiwende wadho kia gita matirigi. You can't go back there, there must be you can't be back and go back there. Jamari daisha apana na ziba diya kisha ni kwa bachansa jeza kuziuza zile mandawa za kulevia. Joe. Niwira ni wakule. Kazi kuwa kwa sasa. Make sure ni kwa mbali ya gali. Ata iliweze kudestroy zile mandawa. Warasivo mandi pala vi ukumbeka ize kuma nambaya wadadi. Iko nini wewe? Hala. Holande. Makosa ni kwamba kumbe tizama kagusura mambo manzee pale vini aje. Kabisa ni kwamba kumbe wa sasa hivi chaletu walikamu. Wale makastoma kina Dimitri wako hapa. Kabisa ni kwamba aliweza kuwaambia ni aje. Oya! Simamisheni hilo gari. So gua sawa. Ate toroga mieke. Jamaa kaona sawa. Mwana kakoroga mae. Na ndiye ni moko menya deke limo. Mta jua mjiga sasa ni kuachanisha lile trailer pamoja pale na kile kicho cha gari. Mimi mtaende na gari ndio mmenunua kwa hizo pale milioni pale vikumbe 50 pale milioni 5. Mimi ni baki na trailer. Leke! The container. The container imeenda rusi kidogo. Kwa petrol station iliyokuwa karibu manze pale vima chafuko chaos bana. Bana namna gani pale wa sasa hivi manzee pale vile bakini aje chalie tu. Yes, amefuta maliza pale basi kumbe kibarua chake kube. Una habari magaidi na wao? Hiyo haikuwa kadi ati pale via haja yao kubwa. Abana, haja yao kubwa ili kuvuka pale ni yule msee na jina Mr. Barbalton. Na kube, kuna kesi na ambayo inaenda kule kotini na yenye itakuwa pale vini ya kuweza kutoa hukumu ya kifo kwa yule jangili pale mdosi wa hili bogi pale vile la wale mabikers. Mwenzetu akiwa yuataka zaidi aweze kuhusika katika ile story. Ndio huyo. Alipofika hapa, alipata manze kuna chopa la kijeshi. Kashindwa kwani kunaendaje? Kumbe jamaa alikuwa ameinkurudiwa kwa ile digde. Na already amejulikana yeye si kitu mzuri na wale magaiti. Amejulikana jamani polisi. Kumbe yule manzi venye tu alijua story zake, hakumwamini mwenzetu. Tena akamwamini za gilivu za yani jangili zaidi kuliko mwenzetu. Kwa hivyo aliweza kuambia kila kitu. Na jua alikuwa anajua hata yeye mwenyewe akawa akotambani. Kufika hapa mwana kala kaya gure guy. Modo basi uragalia kugalia twagaretie tene. Tokiremo. Tono ina dina. Miedo ile mwana modo ani saliti ni. Nuo kana chukia sana msaliti. You are. Mwanaume. Manzini aje. Ai. Ni nini mbaya? Ude mu yako manzee pale vile muamini. Na nikakwambia. Ndio maana ulimwambia pale tuachane ili kwamba uweze kumchukua umtumie venye pale vile unataka. Oya.
kidogo yule kadhe pale mwana rasi yani pale mwana mexican aliripotiwa na akamwambia pale jamaa what goes around comes around nilikwambia como estas my friend aha I told you don't fuck with me I told you don't fuck with me you do na sauko pale ve kumbe una take nani ana rap sasa who is rapping now yet take it jangili aliweka pale marisasi akaweka tatu bili za huyu mwana pale mexican mwenye anajigamba pale anajua sana huyu ana faida amefanya vizuri kumpatia chali yetu story ama kuwapatia story oya na kile modo wewe tutimwa gwa te ndi tikorogona na wadosi wako gati agake wewe kufuacha mali alafu tubaki na hiyo faramanga eh huyo shamuondoa amekuambia uongo ate maheni ni maheni mali yetu ni ate dasi alilo itali nguo atakoni tikiraga hizo zingine zote ah bado kidogo ate kufa manzi pale kumbia kadedi makosa uishi atakiki hana bahati jamati pale vini kumbrikat akamba pana wewe sija kumalizia kamebaki kamoja hapo hivi kaako kumbe jangili akasao alimempiga pale yule kama na mexican pale risasi mbili na manzi moja gona theha sasa pale vi kumbe ni wewe ulio pale kubwa na haja zaidi si yeye yule jamaa manzi ilikuwa kanimuue ni venye tu liingia pale kwa bogirango nikaona niko danganyilia na yeye nikidhani utaweza kunifanyisha biashara safi ukaweza kuwa msaliti no ni time ya msaliti kudedi kupiga risasi yani ya kitu guy wewe kilete idatu wadiyeti kama je makete akugithumira gikware kimestuka takriban kijiko jore haya mshiga kimani haya okauga the state kombe sasa hapa hivi ndiko pale na penye kesi itakapoweza kuwa na wana FBI ndio hawa ndio wanamsafirisha pale ni yule jangili mwenye namba pale ndiye alikuwa pale kiongozi mkubwa wa hili bogi litabulika nalo jina pale basi kombe the brotherhood kagua mambo msafara maskini ndio majangili na wao wako na plani ya kuweza basi kumbe kuingia ni kule kotini ni waweze kufanya pale mashambulizi pale ya hari ya juu tena zaidi ya sana cheki mwenzetu alifanya hesabu akaona manzee pale yule kamaona yes Russia ndio anatengeneza ile burungo kisha na maana kila mtuweza kukabidhiwa wakitoki hapa kama ndo hakupewa akashindwa bona mimi mnanichunja manzee ndio kama ndo Leroy aha hai ni yangu what about me man You're going to stop. Wewe ndio unaita stone guito eh. Eh manze pale bi, it's going to be fun bro. Eh manze utakulipuka mbaya. Ha? Perfect. Au kadie mali haga haga. Arabu ndio akulipolira ndege igero. Na ndeni piloti. Na be nyue deyo. Kaigwa getaruka mai. What's up? Sasa gari na yenye haikuwa na yani na umuhimu wote kule kwa lile koti kwa lile White House. Linatupwa kando. Watu wa media wanasafiri miguu. Una park dinga kando kisha na maana unaenda na hiyo. Kisha na maana. Watu nambo pale ni masoja ndo hao. Watu nambo pale basi kumbe ni ufanya kazi katika ile place. Kawanganga. Ginyohoro katafara. Kumbe jangili alinyoa madevu akawa pastor. Ni muhutia. Magai. Mrawa kana father mugima. Pastor John Waithachi. Ije ni brother ke DJ Migo. Wa. Cheki. Alo. Ndio kama mweki wa kiamwala. Na mmenyerera mno. Mutika hetie. Ndimuona ta Jesu kanithaini. Chungeni zaidi. Kule kotini wanauliza jaji atakuja saa ngapi? Na ujue hii ni Supreme Court. Lazima ikuwe na majaji 7. Na mbo pale basi kumbe sasa pale vinu wa kuweza kuwa mwele uamuzi. Wala lai. Ala. Wamondio ndio huyo. Yeye ni mwana FBI. Na jangili anamjua vizuri Ren Sakinsen. Check in. Anamjua vizuri tena zaidi ya sana. Majaji pale ndio hawa. Wote basi kumbe niweze kujipata pale kila mtu na kiti chake. Waire wa pale kama kawaida Supreme Court huaga si mambo mchezo. Jangili anajua mode. Moja bila kioho. Yaani keito ni nyumura akua. Mkininyoga nyinyi ndio mtakufa kwanza before. Session. Aha. Session imeanza. Magaidi walikoboa ndege ya kijeshi. Ndege ya nchi. Wasumbue nchi. Tizama mambo. Chali yetu ndio huyu. Yeye ndiye atapatiwa kombora moja kwa moja mpaka kule kwa lile bomba. Yes. Yeah! Alipua pale kule nje. Ah!
ilikuwa pale bagaidi watoboe kuweza kumuua yani kumtoa mdosi wao area zenye hizi kule pale kwa koti jangili alikuwa amewekewa bunduki nikakwambia pale magaidi ni magaidi tu hawa brandi walikuwa mipanga vizuri dakika ni mbili na pale zimeanza ku tick zile sekunde makosa iko nini wewe usa huko kwa kile yes jangili anajua jamaa kuangalia kaona pipe ya mafuta guy nenye mtio ye guy nywe ino drama nyi na joint ndi hagatagati nayo sasa majaji niweze kutoa muzi wao it's evident kulingana na judgment iliyokuwa imefanywa ni upande wa pili ushahidi utaweza pale basi kumbe wako nao hakuna kufanya healing ni kutoa uamuzi pastor dewi gari mumuite mushigabia 37 kana gesi ko gatiri une dia kona bogiri gine kwa hili pale basi kumbe damba cheki mambo ololo kidogo chopa liko ile ya jamaa pale ni yangengone kabisa mkono mmoja tuweze kujitoa pale upande wa pili itakuwa runga pale vindo hivyo inywe kwa maishi tamwira joint ya kata mmoja kisha toka wewe kisha na maana nakera usio tu hauna kwa vena inywe ni moho na moho wa rabe kwa tembo mnywe mai mafuta ya ndege kama kawaida unaelewa pale si mchezo pale yule soja mwingine akaamua kungengana na pilot naye ni yangengane nayo nende nayo kama huko ora kama udosi ojoke tuwalie na bado kuna cheche zinazotoka pale kumbe ni ara zenye hizi and the time kitu unaweza ikalipuka mwanzo ukajua vizuri mafuta ya ndege sorry sir got inspector load court the defendant by lethal injection right jangili kaweza kupoa basi kumbe kifungo cha kunyongwa 3 seconds wewe umame kai fafa niko ku mzuri mnataka sozo asshole kuta kuta kula bali sasa wewe ndo unamwenye ukamshika mdosi wetu wabadie kuwe amenyokwe jangili sasa kaamka fika kila mtu basi kumbe ni aradhi nyizi maskini mwangu ala Ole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 l
kupoteza chance. Akaamua ni kuvunja watu mwenzetu juu pale kumbe yuna time ama yuna muda ama yuna kibarua ya samani. Cha kuweza make sure ni kwamba ameshuka katika ile aeroplane. Magaidi, jaji, uko wa mdo goito ni urakuwa mbele yake. Sasa wewe kwanza Mr. Wellington ndio utakipata cha mtema kuni. Cheki venye wanachomoka. Kule basi kumbe kwa lile dinga sasa. We demu honoki nenjenda Kristo. Oh. Okato ni honoke tege da goma. Cheki deire. Dere. Anaita go ka deire. Wa la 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 la. Moment like this that I think in my. No, must you go to Tavira Oreko. Which were? Kuraka aguruki. Kufa kwanza. Mwenzetu sasa amemshika pilot. Weka chini. Gai wako ni wewe huku. Karani wa kote anapiga simu kuharibika. Anapata mogoroki mwingine manze pale vya nagoja kama shaitani. Wala la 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 ya ye. Taoneke. Unakaribisha wengine unapatwa. Tabot wewe yake. Nyabe guone ole hoka galeu. Tabe tufage vira leo tukenete. Makosa. Mwenzetu akafanya hesabu akaweza kuelewa vizuri manze pale hapa kumedhoga. Hapa kumharibika basi kombe brother mpenzi mtiza maji. Cheki venye na mbabe pale wanavyodunda pale basi kumbe ni wale mawenda wazimu. Woi! Ege tuwa. Aya wezi tuwa hapa. Makarao na wawa kuona venye nakucha. Wakaambua kuipiga marisasi. Wajinga. Wasijue kwamba mwenye nafaa kuwa ukorea. Brian Bonswoda. Akuwa pandani. Ma FBI wanasema wacha ni ujinga. Mwanzo. Stone akondani maskini. Stone akondani. Uwe ni Stone. Uwe ni Joe. Wacha ujinga bana. Joe Stone akondani. Awa na wapale wakapiga marisasi wakamba. Kwanza huyu akaanza kuambia watu. We! Jitakuwa materu. Nimetoka ukambani na mimi ni kitu mbaya. Kitu mbaya. Mimi ni kitu mbaya. Bas, magaidi wakamua sapa levini kuchomoka. Oya. Nekumaili mare washambeba pale mdozi wao. Washambeba pale basi kumbe na ambaye ni mdozi wao. Na sasa ni kuchomoka chomoka. Joe. We're out of here. Kitogo pale tunatoka area zenyewe. Jamana yakapiga simu kadesha nianze. Just don't die. Yeah. Uyu ni Stone. Akamwambia pale basi kumbe Stone kama yuko tu. Na yuko na pilot wangu. You are on your own. Don't you worry move. Mutu yote stoke hapa.
kidogo jamaa kaona kama niko on my own na niko tia gorofa ding dang adi kwa magaidi noyo wamenyoka uge wamenya ali ugweka atia ukijua utafanya nini maskini mwingine kuchomoka gai mtu anaza bio na mtu anaosha na kopa mtu akichomoka nje anasafishwa basi kube na makopa maskini alo just ona apa kuna pale basi kumbe cha mchezo cheki vinyo gaidi anafanyia pale magaidi akaona wewe unaosha wanajeshi na marisasi wewe unamiminia marisasi wanajeshi gekue gai tenia jacket 19 jacket 19 yani nikusema basi kumbe nimekuja na manyuma nyuma makosa gaidi gaidi sema kuchomeka radi alikuwa anaokolewa dia amesababisha hii story yote maskini kwani kumeendaje negasugi negasugi kufangui wachamari maskini Mr. Stone nasema hivi mimi ni yule mbaya sana kwanza kafiatua malkarao mimi naua polisi unaua polisi jamaa kasikia oh kumbe nikienda pole pole juu mimi ni polisi ama nikienda bio bio mimi ni polisi ataniua sasa alisikia pale best yake yule kamaku akiuliza manzi kakaku pono unafanya hivi we mutesia pono unafanya hivi mimi ni phone wa sales na sales haiwezi pigwa nikiwa hapa mimi ni phone wa sales sales haiwezi pigwa nikiwa hapa kakaku ndiye huyu jamaa kamaona mwenzake na yeye mwenzake ni mjinga anakuwa na delay ya kutani hai umekuta kakaku ameleta ushike mpale viusenzi hapa mutesia mutesia na yaka oh kakaku akaona kando goi motesia pia wase ripoti uko chuni kubaya akiangai uko kumiharibika mba ya mbovu makarau akichomoka pale na penye rents Hackington na yule mashinari wake wako kanauma na mbaya wewe mnande ukaka tuulewe makarau anauawa mnande ukaka tuule mdosi harakisha tuwepe uko kumiharibika na ndege inaisha mafuta jo ilikuwa kwa Brighter peke yake Kabraita ndiye alikuwa tu na mafuta. Kwacha risk. Tuona venye magaidi wanabebagwa. Ujue sidio tunakuwa kwa wajiga. Huyo alimwambia Monio pita na huo jamaa. Na gaidi akatoka. Bona hakumwambia wapite na yeye. Kama ni mtu alikuwa na akili mzuri angemwambia tupite na huo jamaa. Sasa alimwambia pita na huo jamaa. Inda. Inda. No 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 la la. Okawa we. Oh. Moja katolewa. Udi! Wachopa! Mara mbili kakatanishwa. Maskini wa Mungu. Bahati mbaya walikokuwa makarao wamekamp. Hapo ndio pale basi kombe likoweza kuanguka. Bas. Eha, Kemani. Anajua vizuri huyu jamaa anaitakwa pale basi kombe sasa Chosti. Chosti. Res Hankinson. Taratibu dogo mdogo basi kumbe kuangalia kaona woi kabeni ka munyaka kabeni kutoka munyaka amekuwa pale basi kumbe ni aradhi nyizi kana kuwa na kila bufrani ni zegwa razaras juu ni kafupi kana semaga ati kenyewe nika zakayo wolelelele yaye kabeni ka munyaka kamerara namna hiyo jamaa kaona pale kumbe hapa kimeumana majaji wame unaona ti majaji ya kwanza ni maembe kuja nyangawi na venye ulikuwa unastunya kumbe ni maembe namna hii haro kichwa ya mtu wa bagi tebra muka penye aliangusha kuna buduki ta kura danyi to ngago tema we amekuwa mumero waka badilisha kuwa mkamba ngago tema we ngago tema tambomu afike ile pale basi kumbe sasa pepeta wolelelele yaye kidogo hivi unacheka nini nimekula japa na ni yangu kwanza nimekula muguka yenye nambo pale ni fresh maskini ukabawe eh unajifanya muomero na wewe ni kirenyaga kwa kani wa iguru na ati nije kile pii kazi ni kufanya pii mtu walika ya KK. Oye. Maskini wa Mungu. Oye. Godalege.
gwetanire kachomwa buduki kai ucho ndi wetigirite ngai wa iguru nathi kutapa nyangawi unauwa watu unauwa unafikira wewe ndiye mwenyeji choraga odie kai wena munyakaduri tatigari thathi imwe gutu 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 ritho gatagate kana iniuru ukwenda atia kwenda haina wena munyakanyige Da kuita le murabe. Nimekufa kama sijafyatuliwa. Polisi mko wapi? Huu jamaa ataniua polisi ndio hapa. Nani anaita polisi? Nani anaita polisi hapa? Unaita polisi wewe nyangao? Ucha hapa wewe. Wewe ni mali ya serikali. Kwani hapo na mshiki huyo na tulikuwa na yeye wapi? Ndio huyo pale basi kumbe sasa. Jamaa anaita basi kumbe sakaja. Gota. Sakaja. Unagotewa na nani? Chukua buduki yako. Unasema gota. Kai kavagokuwa. Akaona polisi akaona buduki. So akaamua kuchukua ile buduki Ren Sakinsen. Amfyatua mwenzetu. Kidogo. Maskini. Woi. Yada monore. Ekuraga muvivi. Yada monore. Ekuraga muvivi. Woi. Yeah. Alipenda sana kumwangamiza mwenzetu. Kateremka kama Satan. Woi. Yeah. Woi bandi. My first time ufanya ni uwe mtu. Sijaiweza huwa mtu, nimeritaya. Unaritaya na mii nimehuwa wagapi? Wewe ni ngobe ya kabisa. Wewe, ni ngobe ile ya kabisa. Unajua nini? Kuanzia sasa tufungue pale chachi yetu. Kama huu jamaa tutakuwa tunafanya kazi na yeye. Usiwahi niambia ni mchukue basi kumbe sasa Mr. Joe Cult. And pale Joe Stone. Aweze kwe basi kumbe manze pale vii. Die. Jamaa wetu wa mkono. Ikiwa basi manze pale Joe Stone anatunamuka style kama hiyo. Na mi basi nikicheke. The Stone Cult. Mwisho.